Hi guys, Pat Kenyon here, Patricia. Please make sure you subscribe to Uncle Daddy Production for the Leaders of Tomorrow shows and comedy too. Don't miss out. Hii ugali itaiva? Mbona hainuki? But mami ugali imeiva. Ebu iongeshe kwa ukuta nione. Haraka! Mbona imeanguka? Hii ugali ni mbichi. Unakula hiyo ugali peke yako. Tutaona. Unakula peke yako. Kwanza saa hii, anza kukula. Naona? I'm waiting o. Anza kukula. Nimekufunza kupika mara ngapi? Nani amekwambia uweke hiyo kitoweo? Eh? Ukuli na kitoweo. Nimekufunza kutoka ukiwa primary school. Leta hii kitoweo wewe. Ukuli na hiyo kitoweo. Na kupea maji sana. Lakini mam, hasa unataka nikule ugali na nini? Na ukuli na kitoweo. Na kupea maji. Shika maji. Nyumbani hiyo ugali yako bichi. Mtoto wana adabu.